Hamna, nilikuwa nimemaliza tu mazungumzo. Ulikuwa unaongea na nani? Nilikuwa naongea na rafiki yangu. Ni rafiki upi? Jamani mwanangu. Rehema. Rehema. Moyo umetawaliwa na kiza, mapenzi yamekozea njia, imani imekuwa maumivu, ule upendo umetoweka. Siku 3 za furaha, siku 3 za maumivu. Mbona unaonekana kama umeshtuka sana kuniona? Ni mwanangu bwana. Kwa mtu akishtuka tu kidogo ni kosa. Sijasema kama ni kosa. Labda Mungu asingetukutanisha, maana moyo unavyoutesa, kisa penzi mimi nazaririka. Kuna muda mimi nawezaga, labda Mungu asingetukutanisha, maana moyo unavyoutesa, kisa penzi mimi nazaririka. Bella. Ambe. Mbona unaonekana kama na mawazo? Hapana mamangu, niko sawa. Uko sawa? Miaka 9 niliyoishi na wewe unanifanya nionekane sikujui. Na kujua vizuri wewe. Usinifanye nionekane kama mgeni kwako. Ni kuhusu Lole. Amefanya nini? Lole amekuwa asikii mume wangu. Asikii, mara ngapi nimemwambia aache utukutu. Lakini angalia leo. Amerudi amechana shati, haelewi sisi tuna maisha magumu. Shati linatakiwa jipya. Na yeye hata hawazi hiyo. Basi mwanangu, usinifikirie vibaya. Sawa. Sawa. Taratibu. Basi uende jikoni kuangalia chakula. Podemos usar o WhatsApp, não fala, só com isso. Kuna kitu nanificha pipi. Inaniumiza, you are liar. Liar, liar. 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 Tabasamu lako limebeba maumivu, macho yako yamejawa na majuto, unakimbia jana kila siku, lakini jana inakufuata ulipo. Lakini mama ni mtoto, isikuumize kichwa hivi. Lile shati ni la kushona tu. Hamna haja hata ya kuwaza hivyo. Na yule ni mtoto. Unapaswa kumwelekeza taratibu. Usijilaumu sana kwa hilo. Upunguze kumtetea. Wewe ndio unamfanya anafanya anachokifanya, anajua akirudi nyumbani kuna mtetezi wake. Mimi ni mtetezi wa familia yangu. Na kutetea wewe mke wangu na mtoto wetu pia. Ninachohitaji mimi awe na nguvu ya kuweza kufikiria na kuelewa ni nini, si kwa kupigwa. Lakini utakiwa kuwa unamsupport hivi kwenye kila anachokifanya. Mke wangu, mtu yaacha, tulale, alafu kesho tutazungumza hilo. Sawa. Tuombe.
Ina maana bado ana kumbukumbu za mwanamke wake wa zamani. Kwa hiyo bado anapendana. Nani amekuruhusu kushika simu yangu? Kumbe Google bado inakukumbusha kumbukumbu nzuri sana za mwanamke wako wa zamani, si ndio? Shika simu yako. Usirudie kushika simu yangu tena. Mimi ni mkeo na nina haki ya kushika simu yako muda wowote ninaotaka. Nimemaliza, sitozungumza tena. Nimemaliza. Raji mwanangu. Hutaki kuniambia kwamba eti umekasirika mpaka sasa hivi? Mama, sina cha kusema. Watoto wa siku hizi bwana, akikuzidi urefu kidogo tu tayari naye ameshakuwa mtu mzima. Sasa hizi dharura unazitolea wapi? Mama, nataka kumjua baba yangu. Unasemaje? Mimi nimechoka kutaniwa. Nimechoka kutaniwa shule kila siku. Wananitania, nahitaji kumjua baba yangu. Sasa Raji, kukutania tu kidogo kisa baba yako ndo unakuwa hivyo? Wakulipia basi na ada ili na mimi nipumzike. Hapana mama, nahitaji kumjua baba yangu. Nataka kumjua. Wewe umechanganyikiwa au? Kipara, huwezi kuamini kilichotokea. Yaani Bella ananichukulia mimi kama si kitu. Nimemwona Lole ananitazama mimi kama mgeni, na wakati yeye ni damu yangu. Unajua, nafurahi kama mazuri. Huku unapoelekea 6 utakuwa unajizalilisha. Fanya mambo yako, mtoto atakufuata mwenyewe. Damu nzito kuliko maji 6. Lakini ukiendelea kuforce hivyo unavyoforce hivyo. Hapana. Mimi siwezi kusubiri. Wakati ulivumilia yupo tumboni kwa mama yake ukamtelekeza, ukamvumilia alivyozaliwa, ujui mwanao wa kike au wa kiume. Umekuja kujua hivi karibuni.
eti siwezi kukaa kumvumilia. Na nikwambie, ukiendelea kulazimisha zaidi, huenda ikawa unamvuruga mtoto kuliko kumjenga. Nimekaa mbali muda mrefu sana. Sitokubali tena kuendelea kukaa kimya na kuonekana mimi sio kitu kwake. Hii hatari kiukweli. 6, muda huu sio muda wa kukaa kuanza kufosi mtoto. Muda huu ni muda wa kukaa kutuliza kichwa, ukamtengenezea mazingira mazuri mtoto wako. Sijui unanielewa kaka? Alafu chengine, haya mambo unayofanya angalia usije ukajilaumu baadaye. Kabla ya kumpata mtoto tukamkosa kabisa. Haya, kitakachotokea usije ukajilaumu. Mimi ndio kushauri. Cool down, slow but sure. Mama, kila siku naona baba tofauti tu mundani. Nimechoka. Umekosa adabu Sasa hivi unaona kama vile tunalingana eti? Kisa na kuchekea. Unataka kunipanda kichwani eti? Wewe usinitafute la rohoni. Mama, na maana kusema ukweli nimekosea. Si ndio? Raji, mwenzako nina jera, lakini moyo haukomi. Mpaka na shanga, kwa nini kila siku mimi nina jera, lakini moyo haukomi. Naso sifuri ni hasara, kwa nini niishi na siri? Ukiishi na siri utaishi na hofu. Ukiishi na siri utaishi na hofu. Hofu, ukiwa na siri utakuwa na hofu. Ukiwa na siri utaishi na hofu. Utaishi na hofu. Unajua katika mambo ya Asian generation ndo unagundua kwa nini baba yako akukupeleka shuleni, na lengo na dhumuni lake alikuwa anataka ulisi ufundi. Nafikiri ilikuwa ni hali ya maisha tu. Babangu alitamani sana nisome kabisa na kutamani nije kuwa fundi kama yeye. Maisha wapi bwana. Ila mimi nikwambie tu kaka, kuwa makini sana na Bella. Bella? Kwa nini Bella? Kwa sababu kuna vitu vya secret mission association chini kwa chini vinaendelea ambavyo sio vizuri na mimi sivipendi. Una shida gani bwana? Na sio Bella tu, yaani mwanamke yote wa kuwa naye makini. Ndio maana unaambiwa mwanamke ndio kiumbe cha kwanza aliyekutana na shetani katika bustani ya Edeni. One day, 1 minute.
Tajiri. Niambie. Siku kucha? Siku mbili. Ati? Siku kucha basi. Maana hapa tutaka kuniletea shengesha jingine. Raji. Raji mwanangu, twende nje basi kidogo eh? Kuna nini tena? Bwana, hebu twende nje tukaongee bwana. Kunizalisha bila mgeni. Hivi vitabu vyako kasomea huko. Subiri basi. Kwa hiyo hivi ndivyo tutakavyoishi siku zote? Mimi nahitaji mtoto. Kama umeshindwa kunibebea mimba, nitatafuta mwanamke mwingine. Lakini mume wangu, Mungu ana wakati wake wa kujibu. Wakati upi? Miaka 5 bila mtoto? Wewe ni mgumba. Yaani hauzai, na ndio maana ukuwa chaguo langu. Moyo umetawaliwa na kiza, mapenzi yamekozea njia, imani imekuwa maumivu, ule upendo umetoweka. Siku 3 za furaha, siku 3 utaishi na hofu, hofu. Ukiwa na siri utakuwa na hofu. Ukiwa na siri utaishi na hofu, utaishi na hofu. Utaishi na hofu. Yeah. Utaishi na hofu ukiwa na siri utaishi na hofu. Tabasamu lako limebeba maumivu, macho yako yamejawa na majuto, unakimbia jana kila siku. Lakini jana inakufuata ulipo. Mwenzako nina jeraha, lakini moyo haukomi mpaka nashangaa.